basi nilikuwa nimesahau mzee wetu kutoka constituency ya Bahati. Anaitwa Kimani Ngunjiri. Wapi makofi yake? Kimani Ngunjiri. Tunaita yeye Arama Ridani. God is good. And all the time. And even now, God is still good, eh? Your Excellency, Deputy President of Republic of Kenya, Governor wetu wa hapa, na CS wetu ambaye tuko naye hapa, na wananchi wote, maseneta ambaye tuko naye hapa, hamjambo wote. Mimi nimekuja na message kidogo tu, sio message kubwa. Si tunazungumza na nyinyi kwa Touch FM. Unasikizaga mimi? Kwa Touch FM. Nikisema mimi nabakisha kusema ukweli na kwenda wapi? Na hiyo ni kusema ngebe. Takaro me. Kwa mna hiyo. Mimi hapana mtu wa kuogopa. Ile miaka yangu niko naye ndio mingi. Ile nabakia ni ya kusema ukweli. Ukweli. Si ndio mna hiyo? Na nimekuja hapa kwa message. You adapt President, unajua tulikungana watu 5,000 tukakuja Sikoni. Na watu wengine walitoka hapa. Si mnajua namna hiyo? Tukaungana wote. Message yangu ni hii. Hao watu wengine wote wameshindwa kupiga Deputy President. Ile mpango wako naye sasa ni ya kujaribu kuincite wa Kikuyu na Wakalenjin ili wapigane. Na hii itafanyika hiyo. Itafanyika hiyo. Hebu chukua mkono juu useme hakuna kabisa. Hakuna kabisa. Sisi hata wa insight. Hata wafanye nini? Washindwe pamoja usi. Shindwe kabisa. Sisi hatutapigana. Sisi ndio tutaongoza amani watu wa Rift Valley. Na sisi tumeongozwa na Deputy President kitu moja. Tutafute ufalme wa mbinguni kwanza. Alafu tutafute mambo mengine. Na wale walikuwa wanafikiria ati sisi tunatangatanga kwa makanisa, hawajui tulikuwa tunatafuta ufalme wa mbinguni. Saa hii wanapanga na hii kukuja. Iko watu hata fadhali governor alikuja mchana. Iko watu naitwa Nikodemo alienda kutafuta Yesu usiku. Watu wanapanga na hii. Lakini tunauliza Your Excellency, fungua mlango kwa kila mtu. Sisi hatutazuia wewe, fungua mlango. Waacha mtu mmoja, kila mtu afanye nini? Ama si namna hiyo? Kila mtu afanye nini? Mimi na address saa hii nazungumzia rais wangu wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Ndio huyu yuko hapa na sisi. Ama si namna hiyo? Na Your Excellency kamata hiyo line kaka kwa Mungu, utukanwe, ufanywe nini? Usikue na shida. Mimi juzi naona na nimesema mara mingi. Na nimeambia Uhuru Muigai Kenyatta. President wangu rafiki yangu. Raila Odinga alishinda Kenyatta. Akashinda Moi kusumbua yeye. Akashinda Kibaki. Wewe Uhuru ndio utamweza? Utamweza kweli? Utamweza? Sisi kwa Kikuyu tunasemanga ukiwa maumwa na nyoka nyeusi, ukiona kama nyeusi unaruka. Si namna hiyo? Huyu mtu hawezi kubadilika hata apiwe kwa mafuta ndani. Huyu mtu ni yule yule tu, hakuna doa nyingine. Juzi anaenda hapa Kakamega, na unajua watu wa Kakamega ni wazuri sana. Wananchi wenyewe wa Kakamega wanapigana kula kwa demokrasia miaka yote. Si namna hiyo? Kutoka 63. Lakini viongozi wao huwa anakutana tu mtu akikufa. Saa hiyo ndio wanasema wamekutana. Yaani watakuwa wakikonja kila mtu wakufa ndio wakutana wakisema wamekutana. Wataua watu ngapi? Tena hii siasa ya Kenya. Mimi nauliza rais wangu Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi hatukujua 10-10, wao walituambia 10-10. Sisi wajumbe walituambia tufuate baba mdogo. Si ndio huyu? Sasa yeye amekukuza sisi kwa nyumba yake, tumeenda kwa baba mdogo. Na tuko na kile nakukula huko na tutakaa wapi? Tutakaa hapo. Na hii ukole ya serikali na Uhuru Muigai Kenyatta nakwambia, usidanganywe. Ukienda huko Ukambani, mazishi, usiingie hiyo mtego. Naambia Kalonzo, wewe ndio utakuwa rais. Ukienda mazishi Kakamega, Mudavadi, wewe utakuwa rais. Ukienda Nakuru kwa Moi, wewe ndio utakuwa rais. Ukienda Nyanza huko, naambia Leila anapeleka kukusa msalama ya
kuwa rais. Kwani hii kiti ni ngapi? Hii kiti ni ngapi? Hii ni kiti ni ngapi? Ni kiti ngapi? Na ni ya nani? Ni ya nani? Kazi ni kaa? Kazi ni nini? Huyu ndio baba yetu mnamuona namna hiyo. Na musicheze, tuko tiyari kumengana. Na musiambiwe watu wa Central wako wapi. Watu wa Central wako kwa Deputy President. Na mutoma ni wate tuko kwa? Hebu niyane Hazula mkono! Hazula! Hazula! Mungu wabariki sana, asante sana. Asante wapi makofi ya Kimani Ngunjiri. Excellency, unajua hii mwaka, wananchi walisema ni mwaka.